kwa Tanzania. Karibu mkuu. Okay. Kwanza nawapongeza Jeshi la Magereza kwa kuwa na banda ambalo lina mchanganyiko, lina combination kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hili jambo ni la muhimu sana. Serikali yetu ya awamu ya 6 inaongozwa Daktari Samia Suluhu Hassan inawekeza sana katika sekta hii kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na kama tunavyojua, wengine wanasema kwamba kilimo ni utajiri, lakini uvuvi ni uchumi, na ukiwa na kilimo, mifugo, uvuvi, ukiwa na vitatu vyote hivi, maanake wewe ni tajiri, una uchumi mkubwa kujitosheleza. Kwa hiyo Jeshi la Magereza wamefanya combination ya kutosha. Tumeanza kupitia kwenye maeneo ya mifugo, tumeona aina mpya ya ng'ombe wanaotoa maziwa ya kutosha, ambao sasa hivi katika sera yetu ya kuweza kupunguza hii migogoro ya wakulima na wafugaji, nafikiri ng'ombe hawa wangeweza kuwa introduced zaidi katika jamii yetu. Ni vema kuwa na ng'ombe wachache katika kaya kuliko kuwa na ng'ombe wengi ambao hawana tija kwa maana uzalishaji wao katika nyama zao zinakuwa sio za kutosha, hata kwenye uzalishaji wa maziwa unakuwa sio kutosha. Kwa hiyo ng'ombe hawa wanaonyesha jinsi gani ambavyo sisi kama jamii tunapaswa kubadilika ili kusudi tuendane na wakati na mazingira yaliyopo. Ardhi yetu haiongezeki, idadi ya wananchi inaongezeka, shughuli za kiuchumi kwa maana ya mifugo na kilimo inaongezeka. Kwa hiyo migongano mara kwa mara haitokwisha kama hatutobadili fikra, mitazamo yetu na kutumia teknolojia ya sasa hivi, kwamba una ng'ombe wakubwa kama hawa ambao nimewaona, lakini ng'ombe hawa wanaishi maeneo mbalimbali, wanahimili ustamilivu wa magonjwa na wanaweza kufugika kwa urahisi zaidi. Lakini eneo lingine ambao nimeliona mifugo ya mbuzi, mifugo ya kuku wa kisasa, kuku broiler kienyeji, lakini nimekuta eneo zuri zaidi, eneo ambalo imeonyeshwa ufugaji wa nyuki. Tumeonyeshwa aina ya nyuki. Nyuki ni mnyama ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu amemleta kwa binadamu kumsaidia mambo mengi. Anatoa asali, anatoa nta, anatoa gundi, vitu ambavyo vinamsaidia mwanadamu kwa shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo, lakini sio hivyo tu. Kuwa na nyuki ni kuongeza uchumi katika familia, kuongeza uchumi katika kijiji. Kuna vijiji vina misitu mingi tu. Kwa mfano hata kwetu kule Ukerewe kuna misitu ya Rubia, misitu ya wananchi. Badala ya kuvuna tu miti kusubiri la 15, unaweka na nyuki ndani ya misitu yako. Kwa hiyo unakuwa na multipurpose ya uchumi. Kabla hujafikia kuvuna miti yako, unakuwa unapata fedha za katika sekta ya kupata asali. Eneo lingine nimeona eneo la uvuvi. Sasa hivi tunazungumzia blue economy. Banda la Magereza limefanya wonderful kwa sababu kuna bwawa ambalo lina samaki kama 250, lakini vile vile kuna matilda ambayo yametengenezwa yanaweza kuchukua samaki 450, na eneo lake ni dogo, mashine yake ni ndogo. Unaweza kanao hata nyumbani ukafuga samaki 450. Sasa hivi samaki kilo moja ni shilingi 10,000 na zaidi. Sasa kama unafuga samaki katika eneo dogo 450, ndani ya miezi 6-7 unaweza kupata. Hii ni teknolojia ambayo inapunguza zaidi umasikini, kuongeza tija, lakini hata kuwapatia vijana wetu. Vijana wengi sasa hivi kuna changamoto ya ajira, tunafahamu. Sasa ajira sio lazima iende ofisini tu kama white collar job. Ajira ndio katika sekta kama hii, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba niwapongeze sana kama mgeni wa siku ya leo. Banda hili la Magereza linaendana kauli mbiu ili ya kuongeza uchumi wa pato la taifa kufikia trilioni 1,000 2050. Yaani katika dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 ijayo, tukiwa na nguvu kazi teknolojia kama hii ya Jeshi la Magereza, tutakuwa na uhakika kweli wa kuwapatia vijana wetu na taifa letu kwanza ajira, kipato na ustawi katika jamii, na kukuza hata afya yetu. Kuna vipando vizuri ambavyo vinaonyesha
Kuna mchicha nimeonyeshwa leo, mchicha bangi, kuna mchicha lishe, kuna aina mbalimbali za michicha, aina mbalimbali za mboga za majani. Na hii nitoe rai hasa kwa wananchi wetu ambao wakati mwingine wanaona kula mboga za majani ni kama kutokuwa na uchumi imara. Mboga ya majani inahitajika sana katika miili yetu kusudi kuongeza nguvu, kuleta vitamins za kutosha na kupambana na maradhi yetu. Kuiongeleni sana banda hili la Magereza, na watakia elimu hii iweze sasa kutoka katika vipando hivi iingie katika jamii, watu wabadilike mitazamo yao, fikra zao, waishi kutokana na wakati ambao tuko nao. Asante sana. Kwa jina naitwa mkaguzi wa Magereza Bashiru Musa Kashumba. Nipo kwenye mabanda ya maonyesho hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo tunafanya kwenye magereza yetu. Vile vile tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii inayotuzunguka ili waje waone tunafanya nini na kwa sababu zipi. Tunao mifugo aina mbalimbali, tunao ng'ombe wa maziwa, tunao mbuzi, tunao kuku, sungura, bata ukini, tunao na mazao mengine, samaki, nyuki, yote yanapatikana kwenye mabanda yetu. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi waje kujifunza nini tunafanya na waweze kupata elimu namna ya kufanya kwa ubora zaidi.